Tunajua kuna watu wengi wanaumwa sana wakiona wewe ukitembea mlima Kenya sababu wanataka kurudisha nchi yetu kwa siasa za msingi wa kikabila na siasa za kukusanya watu na makabila na maeneo wanakotoka. Nataka tukuambie mlima Kenya ni part and parcel of the Republic of Kenya na uko karibu kona zote za mlima Kenya. Na usiuziwe uoga.